Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri na dai nyota yangu. Na nyota ya ndoa yetu. Shasa. Bado. Shasa kamili. Bado. Unangoja nini? Sijui hata. Sijui hata. Mbona mzee amekasirika hivyo? Mzee, unangoja nini? Hakuna. Hakuna. Sinishawaambia mzae, amtaji kuzaa. Mzee, mbona unapumua hivyo? Niongee sasa hivi muende mzae leo. Mzee. Bwana nafikiria hivyo. Nafikiria kwa sababu bado nataka nikuje kwa ibada mara mingi hadi nyote jitokeze nipate mali yenye hao watu vile nitafunza hao watoto nikishawaza. Baba, siwaende wazae. Siwaende sahi wazae. Mama, muende mzae. Amen. Baba, muende mzae. Amen. Ha? Huyu baba anandanganya. Amen. Nitachukua huyu mwanamke, ni mtowe kwako, mwingine amuoe. Basi tuzae, na kama tunazaa, tuzae tena watoto wengi lakini mali pia ikuje mingi ya kufunza hao watoto. Si mali uko nazo? Mali niko nazo lakini nataka niweke hao watoto kwa maisha yenye siku kuwa. Mimi nilikuwa kwa maisha mabaya, sana nataka wawe kwa maisha mazuri. Senye niko. Kama nazaa, nazaa kama watoto taishi maisha mazuri. Ni mpeane kwa mtu mwingine amuoe? Si tutaanza na yeye. Uko na ng'ombe ngapi? 9. Hiyo sio mali. Mali ndio lakini sasa fee ni 40,000, ruta ameiweka sasa inaenda 70,000. Hiyo ni ya secondary. Kwa nini ulioa? Kama unaogopa gharama? Si tunaogopa gharama. Ulipenda nini? Ulipenda mke na utaji gharama zake? Nampenda. Na natafuta nyota ili mbeleni tukizaa. Nyota nishawapatia. Amen. Unaenda kuzaa leo. Amen. Amen. Mama wangapi? Twins wawili. Baba wasemaje? Hadi mimi ningependa nikipata twins na za fry lakini wabeleni waishi vizuri.